Records. Yeah. The heavy touches producers. One day, one time. One life, one mic. One love, one country. Asante mheshimiwa kwa huu wasaje po maswali yako mengi la yajibu kwa fasa. Watu wako wanauliza kutoka nyuma ya mtaa hivi Mtwara siku na gesi mbona wanapigia mkaa? Kupika kwa mkaa ni jali ya Mtanzania. Gesi ilikuja kama babaka Mungu ametushushia. Tusimame kuilinda amani ya nchi wa Tanzania ni wamoja. Moni mradi wa gesi bado mbichi. Je, unaujua mgodi wa Nyamongo? Watoto wadogo risasi kadha nyuma ya mgongo. Watu wamepigika hawana kitu na kunywa gongo. Mgodi wa Nyamongo na utambua vizuri. Tumepokea malalamiko toka pande zote mbili. Wawekezaji wanadai wakazi wamekuwa jeuri. Na wananchi wanalalamika wawekezaji ndio viburi. Umeme Tanzania ni tatizo kwa ujumla. Maisha yametuchapa kama ngumi ya matumla. Wapiga kura tunalala bila kula. Kisa sima albino ndo tuwindwe kama swala. Haya mauaji albino hivi sasa imekuwa ni wimbo. Fuatiliaji una changamoto nyingi kimtindo mtindo. Na kuhusu swala la umeme, wengi mnatumia magendo. Shirika alipati faida zaidi ya kashfa na skendo. Ehe, umenikumbusha na esko. Bilioni 300 hivi ziligawanwa vipi bro? Nilijua tu utauliza maana na hisi umetumwa. Kuhusu Eskom haikuwa ni mali ya umma, ila tupo kwenye mchakato. Kwa hili tunajituma. Kwanza hayo yalishapita, mbona unachochea ya nyuma? Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa. Mheshimiwa nawasikia wapiga kura. Hawasikia na nawahidi mazuri. Siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari. Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa. Mheshimiwa nawasikia wapiga kura. Hawasikia na nawahidi mazuri. Siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari. Nakumbuka ulisema ungezalisha ajira. Vijana wakajitokeza kwa wingi kukupa kura. Hakuna walichopata zaidi ya jezi za mpira. Hebu tueleze kwa makini alafu situmie hasira. Kwanza naomba heshima ifate mkondo. Usinilazimishe kujibu, mimi nafanya tu kwa upendo. And by the way, vijana ndo nguvu ya taifa hili. Hamoni China na Marekani wenzenu wamejiajiri? Tajiajiri vipi huku sina mtaji? Mbaya zaidi serikali ya haimtambui mwenye kipaji. Nimeunda tume itakwenda fanya uchunguzi. Alafu nomba usiniulize tena maswali ya kipuzi. Uliwahidi wa mama wodi ya wazazi. Walimu hawajasahau ile ahadi ya makazi. Vipi kuhusu viwanda ndani ya makazi? Pia vitu kupanda bei mheshimiwa tuweke wazi. Vitu kupanda bei ni mfumo wa dunia nzima. Na kuhusu wodi ya wazazi nitalifuatilia kwa kina. Hata mimi ni binadamu jamani, naumia pia nikitazama wanavyoishi walimu. Nasikia kulia. Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa. Mheshimiwa nawasikia wapiga kura. Hawasikia na nawahidi mazuri. Siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari. Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa. Mheshimiwa nawasikia wapiga kura. Hawasikia na nawahidi mazuri. Siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari. Uliahidi wanafunzi wote wangekaa juu ya dawati. Wakulima wangeishi kwenye nyumba za bati. Ukaahidi miradi na zahanati. Hebu waeleze wananchi lisha wapi mikakati? Tumejitahidi na tupo kwenye harakati. Tumeshatenga bajeti ya tofali za ukarabati. Na hadi sasa tumeshafikia nusu ya malengo. Tunahitaji miaka 5 tu tumalize mjengo. Majibu yako tu yanaonyesha umetingwa. Nakumbuka kijiji ulichoahidi daktari bingwa. Kusema kweli sina kumbukumbu fresh. Ila safari hii anakuja na mlipa pesa yake cash. Mimi nadhani sio muda kulaumiana. Hebu punguza maswali. Kwanza vipi? Naisha kula kijana? Kula kwangu sio kitu cha lazimi. La lazima nitimize wananchi walionituma. Uliahidi mabomba ya maji pia visima. Tukorodhesha majina ya kata kwa jimbo zima. Ulipondoka ukurudi msimu mzima. Tunauliza ziko wapi pembejeo za mkulima? Kuhusu pembejeo ni story ndefu. Ila mabomba na visima ni project ya muda mrefu. Hapa cha msingi wananchi muwe wabunifu. Ikumbukwe Maria alimzaa Yesu bila Yusufu.